understand that language. They need a language which is simplified. Mr. President, let me express something here to you. And I have told you, you have my number. You have canvassed my number. Call me before. Kuna maombi, kuna kitu nitakushauri rais usifanye. Unajua hiyo story, hata sisomi unaijua. Wengi wanaijua. Mr. President, truly you were chosen by God. There's no doubt about that. Another saying from another person, they are wrong. God can't be corrected. God chose you the way you were. When I tried to question God, he told me he has just chosen you because there's a purpose, there's a plan, there's an agenda. He wants to pass this nation. During your time, if there are things which must come out clear, things like the LGBTQ systems and the plans to become law and things like that, it is better utoke kwa kiti kabla ya hata ujamaliza term kwa kusimamia makusudi ya Bwana peke yake. Mr. President, usiwe kama Saul. I am calling your attention. Alichaguliwa na Mungu Saul, akuchaguliwa na watu. Watu wanasomanga Biblia na wanafika mahali, wanapotelea pale. Saul alipotumwa mission ya kwanza, he failed in that mission. Akitaka kuwapendeza watu. When he was questioned by Samuel, so what is the bleating of that show? Ni nini anasikia? Mr. President, nikikutana na wewe kuna mambo nitakwambia na ukiyazingatia. Our God and what God told me when I was making a session all this time, that there is a second chance, which is very delicate. It will require total obedience and humility. You are a man like another man. Men make mistakes. Sometimes men become proud. Sometimes men forget. But our God, when he places a responsibility upon someone, you will hear God say, like in the days of Jonah, na neno la Bwana ikamkujia Yona mara ya pili, na sio huyo peke yake. And the word of the Lord came to Zerubbabel the second time. Hear me, Mr. President. I was much worried because of what God allowed me to see. What is awaiting you? How shameful your replacement will take over. I saw the church. I saw the enemy celebrating. I saw sorcerers dancing in the streets. I saw wicked men chanting and praising the devil. But I stood and told God, no, no. What about your name, God? No, no, Jesus, no. And then what happened? I saw, because that time you were to be replaced in a very shameful manner. But I saw someone come to me quickly, and he told me,
rise up and cancel and reverse. And if he will listen to what I'm saying, he will enjoy these days in prosperity. Mr. President, any stupid move, ignorant move, reckless move you can make, considering you are the symbol of the church in a mountain of governance, you will cause, you were to cause. Let me put it like this, and I will tell you what Mordecai told Esther. Esther alipoambiwa kwamba kuna njama mbaya imepangwa, Esther alipoambiwa hayo mambo, kwanza alileta lete kaujuaji yake, na Mordekai akamwambia Esther, ni nani amejua umewekwa kwa ufalme wakati kama huo? Mr. President, you are there a time like this from God, not even for your tribe, not even for your wife or your children, not even for your ambitions to become the ever lived president who raised the economy. I told you, by your own power, you cannot revive the economy of this nation. For without God, outside God, they are outside. Pale unaona kama unaweza pata msaada, si America, si China, si wapi. No, I want to call your attention. Where it started from God. And I'm better the end of a matter than its beginning. Hapa katikati, nimesema wewe ni mwanadamu, unaweza fanya makosa. Lakini mtu yoyote, hata Daudi alienda akaua, wakati mwingine akafanya very silly move, akahesabu majeshi ya wana wa Israeli, Mungu akuwa anataka hivyo. Na akaenda kwa Mungu akamwambia, Bwana, dhambi yangu iko mbele yangu, nisamehe. Mr. President, William Daktari Samuel Ruto, there are things, even as I'm talking, I want the Spirit of God to communicate, to speak to your heart and to the people around you who fear the name of the Lord. There is an outcry like the days of the son of Solomon. Kijana alipoingia alikuwa anaitwa Rehoboam, kijana ya Suleimani. Suleimani ni kijana ya Daudi. Unajua historia, Suleimani angetawala Israeli, lakini Mungu ni Mungu wa mipango yake, vile hata wewe ungetawala hii taifa, lakini Mungu ni Mungu wa neema, Mungu ni Mungu wake. Na Jeftha, mamake ni malaya, lakini huyu mama, huyu mtoto, Mungu anaweka ukuu ndani yake. Gideoni ni yule mdhaifu kabisa katika nyumba wa Israeli, lakini Mungu anaweka ukuu ndani yake. Joseph anachukiwa na watu wa ndugu zake, lakini kuna ndoto aliona, kuna maneno aliongea wakati wa uchaguzi kambei. Nitakukumbusha haya maneno, na maneno yangu isija kwako kama maneno ya watu wengine wanayoongea kwa msaa. I pray for you. I was sent to you. I'm glad God fulfilled his word. What he said about you. But ninakuomba usikubali uve kivo chao. Nilikuambia hivyo tena. Nama usikubali ukume kama huyu mtu alikuwa anaitwa Abineri. Mpaka Daudi akamuliza Abineri, umekufa kama mjinga kwa nini? Mr. President,
If today you come out of power, itakuwa ni sababu ya ujinga wako, ama kuwa proud, ama kutosikilisha yule yule Mungu aliyekuweka pale, ama kumakinika auko pale kwa ajili yako. Abineli akaulizwa, akaambiwa na Daudi, Abineli, kwa nini umekuma kama mchinga au kuwa umefungwa mikono? Mr. President, it is in your power today. Hata ukitaka kusema, kwa mfano, watu wa bodaboda, ile ushuru inafanya mulipe bodaboda 200,000 wakichukua na haya pa chash. Ukitaka kusema kama hiyo ushuru ulikuwa umeweka 80%, useme teremshwa kuja 4%, it is in your power. Na hakuna mtu anaweza kukanusha kwa hiyo. Ukitaka kuinuka uone, mama mboga amefinyika sana. Wale watu walikuwa wanakuimbia kwa mitaa, Ruto, Ruto. Nakumbuka hizo nyuso, very lovely faces. Wamama walijivunga maleso, vijana walitoka mitaani wakiwa na matarajio mengi sana kwako, maana ulisema jambo moja, saa hii hatutashungulika na watu wale wako juu na matajiri, tutashungulika na wale watu wako chini. Lakini mimi, kama unajua mimi niko upande wa Mungu, na ninajua serikali iliwekwa pale na Mungu, ndio ninakwambia. Takwambia mambo ya ndani sana, mengine ni mnaambana kabisa kabisa. Niko na heshima zangu, ninajua vile Biblia inasema heshima ipatiwa yule anastahili kupewa. Lakini your appointment kama haitaenda through, sitakuwa na kingine. Nitakwambia yale mambo natarajia. Anytime if you don't check up, it is not only conceding. Kuna mambo mengi sana. Kuna watu wanakusingira, ni washauri wa mbaya sana. You are a wise man, I know you. You are approved to the world. The world is trembling. The western countries, wacha vile watu wanaongea, kila kitu wanasema ni mbaya mbaya. Africa, kama kuna mtu angeitishwa awe rais apambane na the western countries, I think he will be one of the people who will be contesting upon that seat. Lakini vitu kidogo kidogo, na uko na uwezo wote. Rome haikujengwa na siku moja. Maandiko yanasema kwamba kwa kila jambo tunafanya kuwe na kiasi, roho ya kiasi. Na nikupatia tena maneno ya hekima kama haya. Maandiko yanasema Mungu akuharakisha wana wa Israeli walipotoka Misri, na akapeana sababu. Ni kwa sababu katikati yake ya hao wana wa Israeli waliondoka, kulikuwa na watoto. Mr. President, ya mirai, kulikuwa na watoto, na kulikuwa na wamama na wababa wazee. The generation ambao walijitokeza, maana tunajua ni kweli maandamano ile imefanywa, ya kwanza ilikuwa ni wale watoto, lakini hii ya pili ya mbunge na ingine macho viti, kulikuwa na sasa wakora ndani. But kunayo mambo, kama Mungu mwenyewe alikuwa na roho ya utu, awapeleke pole pole wazidi kwae kwa barabara. Kuna wamama walikuwa wajawazito. Kumbuka that we are just from the corona pandemic, the COVID-19 pandemic. Just remember that. Na pia unakumbuka kumekuwa na njaa ya miaka 4. Wacha mvua imenyesha juzi. Unajua economically vile ulimwengu wote umeathirika from the corona pandemic, COVID-19. Tukakuja ile njanga ilikuwa imetolewa juzi tu na Mungu kusaidia mvua ikakuja. Kwa hivyo ninasema aje, it is in your power kufanya wamama wacheke na wafurahie.
It is in your power. Wewe mwenyewe, wacha hata mambo ya mbunge. Wacha, ninajua wako na majukumu yao.